maji na kwa roho ni nini? Kuzaliwa kwa maji ni vile ulivyozaliwa hapa ulimwenguni. Maji yakipasuka mwanamke akiwa mjamzito, basi huyo mtoto ameingia hapa, ni mwanadamu. Na baada ya hapo lazima uzaliwe tena kwa roho, ambao ni kumkubali Yesu Kristo na kupata Roho Mtakatifu. Huko ndiko kuzaliwa tena. Ndugu yangu, ukizaliwa tena utaweza kuona ufalme wa Mungu. Usipozaliwa tena hautauona ufalme wa Mungu. Haidhuru wewe ni mtu wa aina gani, Yesu Kristo hakuleta dini. Yesu alileta ufalme wa Mungu ili yoyote atakayemkubali ataweza kupata uzima wa milele. Yesu hakuja kuanza dini yoyote. Yesu hakuwa ameleta kitu chochote, alikuja ameleta ufalme wake. Ndugu yangu, Yesu alileta ufalme wake, na ndiyo tunaona wakuu wa dini walimuua, wakasema labda huu jamaa amekuja kuleta dini tofauti, akuja alete competition. Lakini Yesu hakuwa ameleta hiyo, alileta ufalme wake, na ufalme wake ni wa kiroho, na yoyote atakayeamini basi atakuwa kwa ule ufalme. Ndugu yangu, dada yangu, kukombolewa ni rahisi. Lazima ujue hii habari njema. Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako kulingana na maandiko. Na lazima ujue alifanya hivi kwa nini? Ni jinsi gani Yesu alikufa? Ni jinsi gani hiyo Yesu alikufa? Tunajua vizuri Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba. Alimwaga kila tone yake yote kwa msalaba. Na watu wanashangaa, Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba kwa sababu gani? Kwa nini? Kama Yesu angekufa kwa kunyongwa, labda hatungepata uzima wa milele. Kama angezama kwa maji, hatungepata uzima wa milele. Lakini wacha nikuambie, maandiko yanatuambia kitabu cha Waebrania 9:22, maandiko yanatuambia kwamba bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Hivyo kumaanisha ilibidi Yesu amwage damu yake kwa msalaba ili upate msamaha wa dhambi, kwa sababu hiyo ndiyo sheria Mungu aliyoiweka. Hiyo ndiyo sheria iliyoweka. Hata ukiangalia in the Old Testament, Musa alipomaliza kuzungumza, ilibidi wamechinja kondoo, akamwaga damu yake ili hizi vitu vyote zimezungumzwa ziwe hivyo. Lakini Yesu alipokuja, Yohana alipomwona anakuja kubatizwa, akasema mwana kondoo wa Mungu ambaye anachukua dhambi zote za ulimwengu, ni kana kwamba naziondoa. Huyu Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu, na alikufa akamwaga damu yake ili tupate msamaha wa dhambi. Na najua kuna watu wanauliza, kwani damu iko na nini? Ni nini haswa uzito wa damu? Ni nini? Kwa nini inabidi inamwagika? Maandiko yanatuambia damu inabeba kitu fulani kikubwa pale ndani, na kinaitwa uhai. Maandiko yanatuambia kitabu cha Walawi 17:11 ya kwamba uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu, na tumepewa hiyo damu kwenye madhabahu ili tuweze kufanya patanisho kwa sababu ya nafsi zetu. Kwa nini damu inayofanya patanisho kwa ajili ya nafsi? Ndugu yangu, kama unajua uhai uko kwenye damu, ni kumaanisha Yesu akiwa kwa msalaba na mwaga damu yake, alikuwa na mwaga uhai wake. Kila tone iliyomwagika alikuwa na mwaga uhai wake, ili kama wewe utataka utaupokea, na unaupokea kwa imani. Ndugu yangu, unapokea kwa imani, hakuna kitu unahitaji kufanya, bali ni kupokea kwa imani. Na hii leo ukiwa na imani unaweza pokea. Najua kuna watu wanauliza, nitapata vipi imani ili niweze kupokea huu uzima wa milele? Maandiko yanatuambia Warumi 10:17 ya kwamba imani huja kwa kusikia, na kusikia neno la Mungu. Kadri unavyosikia neno la Mungu ndivyo imani inavyojaa kwa moyo wako. Kama saa hizi unanisikiliza, basi unazidi kupata imani ya kujua kwa kweli ni Yesu Kristo na damu yake aliyomwaga ndiyo inanifanya niweze kukombolewa. Na kitabu cha Warumi 10:10 inasema tunaamini kutoka kwa mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri kwa midomo yetu tunapata ukombozi. Kwa hivyo ukiamini kitu kinaingia kwa moyo wako, unaamini kutoka kwa moyo wako, hauamini kutoka kwa akili yako.
unatumia moyo. Kitu ambacho kimeingia kwa moyo wako ni kitu ambacho umeelewa. Watu wengi hawaja kombolewa kwa sababu hawajawahi elewa. Na hii leo ndio nimezungumza na wewe ili uweze kuelewa kukombolewa ni nini. Na ukikubali, basi ni kukiri, kumwambia Yesu Kristo, nimekubali yale ambayo umezungumza. Nimekubali kile ulinifanyia. Nifanye leo kiumbe kipya na unigeuze. Ndugu yangu, dada yangu, vitu ni vitano hivyo nimezungumza. Ili uweze kukombolewa lazima ujue na ukubali mimi ni mwenye dhambi. Jambo la kwanza, ukikana kama wewe si mwenye dhambi, hauwezi ukakombolewa. Na jambo la pili, lazima usikie habari njema, jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko kwa sababu ya dhambi zako. Na baada ya kujua, lazima uelewe ni kwa nini Yesu ndio peke yake ilibidi anaweza kunifilia kwa dhambi zangu, na kwa nini ilibidi amwage damu yake, kwa sababu bila kumwagika hiyo damu hakungekuwa msamaha wa dhambi. Na baada ya hiyo, ndugu yangu, baada ya kuelewa, lazima uamini kutoka kwa moyo wako. Umwambie Kristo, nimeamini kutoka kwa moyo wangu. Alafu kukiri ni kama kukubaliana naye, kumwambia Yesu, yale umezungumza nimeyakubali. Nimeyakubali kutoka kwa moyo wangu, nifanye leo hii kiumbe kipya. Na ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, hautakuwa vile ulivyo, utakuwa kiumbe kipya. Na ya kale atakuwa yamekwisha na mapya atakuwa yamekuja. Na wewe utakuwa mtu tofauti. Na Yesu anasema akikukomboa, akikusamehe dhambi zako, anazitupilia mbali kama mwanzo wa jua ulivyo mbali na mwisho wake. Hata zikumbuka dhambi zako. Na hauwezi ukapoteza wokovu wako, kwa sababu kitu moja watu wajui, kuokoka ni kufa na Yesu na kufufuka naye. Na maandiko yanasema kitabu cha Waebrania 9:27 ya kwamba imeandikwa mwanadamu afe mara moja na baada ya hapo hukumu. Na kama unakufa mara moja, utakuwa umekufa na Yesu Kristo na umefufuka naye. Na basi wewe haufi tena. Mkristo akikufa analala tu, kwa sababu yeye yuko hai ndani ya Kristo, yuko hai ndani ya Mungu. Na hii leo nimekuletea habari njema ili popote ulipo uweze kukombolewa na uweze kuwa kiumbe kipya, kwa sababu Mungu anakupenda. Na haidhuru umefanya nini, Mungu anakupenda, na anakupenda zaidi hata kuliko vile unavyojua. Na ndivyo akatutuma hapa tuweze kuzungumza nawe ili wewe uweze kukombolewa. Na kama hayo maneno yamekugusa kwa moyo wako, maandiko yanasema ukisikia sauti ya Mungu usikaze moyo wako, kwa sababu leo hii ndio siku ya kukombolewa. Kama umesikia hiyo habari njema popote ulipo, uko umeketi, uko umesimama, ukiwa popote ulipo, ningependa tukiri pamoja, na utakuwa kiumbe kipya. Ya kale yatakuwa yamekwisha na mapya yatakuwa yamekuja. Popote ulipo, ndugu yangu, dada yangu, tukikiri pamoja, kama umemkubali kwa moyo wako, kukiri ni kutoa yale tayari yako kwa moyo wako. Ningependa tukiri pamoja, tuinamishe vichwa vyetu popote ulipo. Alafu rudia nyuma yangu, sema, Mungu wangu, nimekuja mbele yako hii leo, nimesikia habari njema, nimesikia vile ulimtuma mwanao Yesu Kristo akaja ulimwenguni akakufa kwa sababu ya dhambi zangu na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hii leo nimemkubali, nifanye kiumbe kipya, lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kutoka leo mimi ni kiumbe kipya. Nipatie Roho wako Mtakatifu aweze kuishi nami milele. Nimeomba haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji, popote ulipo, kama umekiri kutoka kwa moyo wako baada ya kuamini, basi wewe ni mtu tofauti. Yale ya kale yamekwisha na mapya yamekuja. Tafuta Biblia nzuri, zidi kusoma kila siku na kuomba, kwa sababu maandiko yanasema saa hizi umeingia kwa uhusiano.
na ukiwa kwa uhusiano lazima uzungumze. Mungu anazungumza na sisi kupitia maandiko. Kila siku ukisoma unaona vile Mungu anakuambia. Maandiko ni kama love letter, kukuambia vile Mungu alikupenda. Na wewe unazungumza naye kupitia maombi. Na maombi si kubingirika wala kupiga yowe, bali maombi ni kuongea, kuambia Mungu, asanti kwa siku ya leo, nisaidie kwa hili na lile, niongoze kwa hili na lile, kwa sababu hii leo Mungu amekupa Roho Mtakatifu na atakufundisha yote. Nimeshukuru sana. Mungu awabariki, kuweni na wakati mzuri, zidini kuomba na kumtumainia Mungu. Na hapa na vijikaratasi vidogo vimeandikwa Yesu anakupenda. Tafadhali pokea kimoja, ni za bure, haziuzwi, ni za bure. Tafadhali pokea moja uweze kujua zaidi kuhusu huyu Kristo. Na hizo mistari yote ambayo nimeisoma iko hapa. Nenda kamuhubirie mwingine aweze kujua kweli na azidi kubarikiwa. Hadi wakati ujao, Mungu awabariki na muwe na wakati mzuri.